Nini tena mwanangu, nini tena? Hakuna cha nini tena, wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Wewe unajifunza uni, mimi ni muuni. Tena mimi nimefanya uni na nimefanywa uni vile vile, wewe mrembo kabisa. Kwa hiyo mwanangu atakuniambia mimi mzuri kuliko wewe mapepe. Hadi Hamisa Mobeto wewe unamshinda. Wewe kuja kuniibia mimi. Na mikato yako mimi naijua, mikato yako yote naijua. Sasa mwanangu bwana nichanganya. Mimi nimekuibia nini mwanangu? Mimi na wiki nzima sijaingia wizini mwanangu. Mimi nimekuibia. Mimi mikato yako naijua. Mimi nimeiba nini mwanangu? Mbona unapenda kuniharibia? Unanilocha unjue mwanangu. Hauna chukua unaniweza. Yule demu leo hii ananipigia simu, analalamika. Eh? Analalamika kabisa azioni siku zake. Nikajua kabisa wewe ndio umeiba. Najua mwanangu unjua unanizengua. Unjua mwanangu unanizengua. Sikia. Alisikika tu mlevi mmoja akiongea. Sema. Unasemaje? Alisikika mlevi akiongea sema. Takoja kufa. Peleka wa moto nini? Ha? Au nashikiwa kijiti mdogo wangu?